Yes,
linaita na kulivae master dai. Eh. Saini yake baba linaita na kulivae master nae. Kaisi ya Mungu sana linaita na kulivae master nae. Ya Jehova master dai. Ya. Aenda Mungu anakuambia ameona kujitolea kwako, ameona kutii kwako kwa Mungu. Ameona jinsi unavyojitolea zaidi katika nyumba ya Bwana. Mungu amesema jinsi ulivyojitolea katika nyumba ya Bwana. Mungu anasema akiwa tu mbinguni anafurahishwa na wewe. Hata upitie mangapi, Mungu anasema hata upitie mangapi, yeye aone hiyo, yeye anaona tu kunyenyekea na kutii kwako, amefurahishwa tu na hiyo. Lakini Mungu anasema baada yako na wewe, sema master. Ngoja Mungu atatenda yake. Sema nae sana lidai.
Uzake lineta na kulivae master. Iya Jehova. Iya linae. Iya lidae kiu master linae. Mungu anasema amekuja kukupigisha hatua kwa hatua. Mahali umetoka ndo mahali. Lakini mahali umetoka ndo mahali. Lakini mahali unaenda ndo mahali zaidi. Mungu anasema atakupigisha hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Chochote ambaye ilikuwa imepotea ama chochote ambaye ilikuwa imeibiwa katika maisha yako, Mungu anasema atarejesha na atakuwa na wewe hatua kwa hatua. Yeah. Sema rasta. Hiyo master ni naye sana lidai. Yes. Nguvu zake linaeta na kulivae master. Saini yake baba linaeta na kulivae master. Yes. Siachoa master. Okay master. Okay master. Okay. Okay. Mungu anasema amefurahishwa na wewe kuja katika hili shina siku ya leo, na ameweka staili siku ya leo ni kwa katika hili shina, na Mungu anasema ako na wewe na amekupa nguvu zaidi ya maombi, amekupa breakthrough ya maombi. Wewe ukiwa hivyo uko sawa kabisa. Sema master. Session master. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu anasema anga ya leo iko sawa, anga ya leo imesafishwa, anga ya leo iko kilia zaidi. Sema master. Mungu anasema mali ametutoa leo katika hili shina, ametuongoza na roho yake mtakatifu, ametuongoza jinsi ilivyo stahili siku ya leo. Na Mungu anasema na tutaendelea zaidi hadi tumalize ibada. Sema master. Mungu anasema chochote ambaye tumeomba katika hii ibada ya siku ya leo, ama chochote ambaye tumeomba, hiyo ni bado ni nini, narudia inasema chochote ambaye tumeomba katika ibada, Mungu ameweka saini na amefurahishwa nasi zaidi akiwa juu mbinguni. Sema master. Mungu anasema siku ya leo ametengeneza njia katika nchi yetu. Siku ya leo ametengeneza njia zaidi katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kuanzia leo kutakuwa na amani tosha katika nchi yetu. Kuanzia leo kupitia maombi yetu, Mungu anasema amani itadumu katika nchi yetu. Mpigie Bwana makofi. Sema master. Yes. Mungu anasema jinsi tulivyompea leo nchi yetu, naye tuzidi kunyenyekea katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kunyenyekea katika hii madhabahu. Tuzidi kunyenyekea kwa Bwana. Tuzidi kukaa kwa Bwana kama tumenyenyekea, na Mungu pia afuje akatuinue. Sema master. Yes. Mungu anasema utukufu iko juu yetu. Inside, utukufu umejaa katika kanisa lake siku ya leo. Tupigie Bwana makofi. Sema Jehova. Mungu anasema hata malaika wamejaa katika shina lake. Malaika wanatawala leo katika shina lake zaidi na zaidi. Sema master. Mungu anasema pia malaika wamejaa pande zote ya kanisa hili, pande zote ya hili shina, na mbarikiwe zaidi, na Mungu awabariki.